tunafahamu ili mambo yaweze kwenda, mahubiri yaweze kuhubiriwa kwa wananchi, kwa waumini, lazima pawe na amani. Kwa naomba nikuthibitishie kiongozi wetu wa kiroho wa kimataifa, Mbeya iko salama. Umekuja leo, najua utaondoka, lakini utarudi tena kwa ajili ya mkutano wetu wa kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 28. Umekuja, inawezekana ukaondoka kesho au kesho kutwa, utaondoka salama, lakini utarudi salama, na tutafanya mkutano wetu kwa amani mpaka tutakapomaliza. Lakini naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mbeya kukushukuru sana na kukupongeza sana. Umekuwa kiongozi wa kiroho wa vitendo, sio wa maneno, na hata kwenye mahubiri yako umekuwa mkweli kwa wale unaowahubiri kwamba mna wajibu wa kufanya kazi, kwa sababu Mungu anasema kupitia kitabu chake cha Biblia, asiyefanya kazi asile. Lakini pia amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Huwezi kulala ukabarikiwa, tofauti na baadhi ya viongozi wengine ambao anasema tu utapokea muujiza. Hawaambii waumini wake kwamba lazima mfanye kazi ili Mungu aweze kubariki kazi ya mikono yako. Naomba nikupongeze kwa hilo. Lakini kubwa kuliko yote ni mambo makubwa na mazuri uliyoyafanya katika taifa letu. Na nizungumzie Mbeya kidogo. Kwenye shule yetu ya Mwenge tumeona mambo uliyoyafanya, bado yanaishi na yataendelea kuishi. Lakini pia hospitali yetu ya wilaya ya Igawilo, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mbeya, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru sana, lakini kukuambia hujapoteza, umeweka hazina mbinguni. Biblia inasema hazina yako ndipo roho yako itakapokuwa. Ombi kwako kama mwakilishi wa wananchi zaidi ya 900,000 wa wilaya ya Mbeya. Umefanya mengi, lakini nashawishika kwa sababu wahenga walisema maendeleo ni mchakato. Ombi langu kwako kwa niaba ya wananchi hawa 900,000, bado tunahitaji uiunge mkono serikali, na tamaa yangu walau uamue sasa, useme bwana, na tajenga hospitali moja hapa au nitajenga shule, na ikimpendeza Mungu, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama, nitasema basi itwe Pastor Ezekiel. Inawezekana kwa sababu nimepewa hiyo dhamana. La pili, unayo shule nzuri, inafanya vizuri sana kitaifa na kimataifa, nafuatilia sana. Ombi langu ili tuimarishe mahusiano kati ya Mbeya na Kilifi, basi kikupendeza, unaweza ukasema neno kwamba nikirudi bwana uko baadaye, hebu nitafutieni vijana 2 au 3, hebu waje wabadilishe mazingira ya Kilifi na kule Mbeya, lengo tukuze na kuimarisha mahusiano.